bado tunaendelea kuizunguka Mbagala na kuona vile ambavyo mashabiki wa soka wanazitazama timu zao. Leo ama muda huu nimepata nafasi ya kuonana na mmoja kati ya mashabiki wa Yanga, the Young Africans, timu ambayo imefuzu kuelekea hatua ya makundi kunako mashindano ya klabu bingwa. Atajitambulisha anaitwa nani na mwenyewe sasa aseme, sio kwa kuambiwa, aseme ni mshabiki kweli wa Yanga. Mimi ni mshabiki wa Yanga kweli. Unaitwa nani? Naitwa Ali Roman Ngende. Yanga imefuzu kuelekea hatua ya makundi kwa ushindi wa magoli mengi kweli kweli. Hii inaleta picha gani katika hatua hiyo? Mimi naona inaleta maendeleo katika Tanzania. Inaleta maendeleo katika Tanzania na jinsi gani timu zetu zinavyojiamini katika ushindani wa kimataifa. Na hapa tulipofikia si Yanga tu, hata Simba. Na hapa pongezi kwa hatua waliofikia. Lakini mnasema nyinyi kombe la shirikisho alina hadhi kama kombe lenu la klabu bingwa. Vipi Simba wanampa pongezi ama ndio ule uzalendo tunaozungumzia hapa? Yani ushabiki ni tofauti. Kuna ushabiki wa kwamba unapongelea kitu kwa unapongelea. Siwezi kuongelea kumkandia ni mtu wa Simba eti kisa mambo ya shirikisho. Ule ni si ushabiki. Kuna ushabiki manda, yani kwamba mimi nafsi yangu naweza kusema nchi ya Tanzania kuna tumeshapanda kimaendeleo ya soka. Kwamba si Simba si Yanga. Yanga nawapa credit yao kwa kumfunga mtu goli saba kwa hatua aliofika na kuvuka kwenda hatua ya makundi, na Simba nawapa credit kwa kuwafunga goli tatu kwa kuvuka kwenda hatua ya makundi. Kwa ujumla wote naweza kusema mimi napongeza jinsi gani vilabu vyetu vilijipanga katika mashindano ya kimataifa katika hatua ya makundi. Yapi matarajio yako kwa timu yako? Hii trend ya magoli mengi mengi tunaitegemea katika hatua inayofuata? Maana hatua inayofuata huenda ikawa hatua ngumu zaidi. Nasema kwamba sisi Yanga Sports Club, kwa jinsi nilivyo kikosi changu ninavyokiona na hatua tuliofikia, mimi na uhakika wote aje. Wowote aje. Si National, si Mamelodi Sundowns, wowote yule. Kwamba hatua hii haina haja kumjadili mtu kusema aje fulani usiseme unapangiwa. Yaani aje wote. Niko tayari kupambana mtu wote. Mlipokuwa shirikisho mlifika hatua ya finali. Tuwategemea haya katika klabu bingwa? Mimi na uhakika kama sinus finali basi finali. Unasema? Kama sinus finali basi finali. Unasema? Kama sinus finali basi finali. Kama si finali, kama sinus finali basi finali. Ni maneno hayo ya mshabiki wa Young Africans kutoka hapa Mbagala.